ikuja haya sasa tulikuwa nyinyi mulikuwa mnalipia ya karibu 300%. sasa tumeteremusha mpaka na kama munataka iteremke tena mniongeleshe kando ndio nijue vile nitafanya si namna hiyo sasa sikizeni sikizeni sasa wewe wacha mii nikueleze mtagerai unataka unisikize ile sasa ya awamu ya pili hii ambayo inaitwa ya vikundi ya kuendesha biashara mumesikia tutawapatia kati ya elfu ishirini na shilingi milioni moja kwa kikundi ninyi muko tayari nakuchukua hiyo pesa mtajipanga kwa vikundi vijana mtajipanga kwa vikundi kina mama mtajipanga kwa vikundi sikizeni iko kashida tu kadogo kwamba <laughs> sasa wewe nikwambie unajua kuna watu hapa mi nawaangalia kwa macho kuna watu walibeba wa pesa ya fandile ya kwanza na wakaenda wakiendanga na mimi nawaona wako hapa eh? sasa wewe naja nikueleze sasa sikia wacha nikufanyie hesabu wacha niwafanyie hesabu sasa tuko tayari kupatia wewe kwa kikundi 20,000 mpaka shilingi milioni moja kwa kikundi Si ndio? lakini kabla aujakupatia 00 wewe ile 500 ulichukua ama 1,000 ulipe kwanza ama mnasemaje sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya yakidhurai hata kama wewe ni mtu wa kiasi gani. wewe umechukua 500 umetoroka naye unafikiri mimi nitakupatia ishi ilazima ulipe mia ta kwanza hey, maneno kwa mpango bwana. kama ninyi wewe unafikiri unanipangia namimi uafmlltalipandio muweze zaidi muendeshe biashara wala wanasema tutalipana tukiendelea, nione kwa mkono vile, vile mimi nataka niwaambie tumekubaliana ya kwamba watoto wetu lazima wasome shuleni si tulikubaliana ndio sababu mnajua mimi nimeweka pesa ya kuajiri waalimu hapa kiambuu kwa miezi sita imepita tumeajiri waalimu elfu 1 na mia kiambu County. na kenya mzima tumeajiri waalimu elfu hsn wa kwa sababu tunataka kila mtoto wa kenya apate nafasi ya kusoma watu wa kiambu mimi nataka niwaeleze mahali ya usawa mahali ambayo kenya itakuwa sawa mahali mtoto wa rais na mtoto wa mamomboga watakuwa sawa ni kwa mambo ya elimu na ndio tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu ndio watoto wetu wote wapate na yafasi ya kusoma tunaelewana ya tatu tulipatana tukasema lazima tupunguze gharama ya maisha lazima tupunguze gharama ya chakula ni kweliya masiwl ni kweli ya masikweli na nndio ni niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea mbolea ilikuwa inauzwa year 7000 sasa tumepunguza mbolea kutoka 7000 mpaka shilingi elfu tatu, na mwaka huu mimi natangaza nikiwa hapa gedhurai leo tukienda mbele kuanzia wiki hii mbolea tena tunapunguza kutoka shilingi elfu tatu, mpaka shilingi elfu mbili,